Na wasahu hapa na kusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti. Kwa Jumanne ya leo hapa nikilianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii upande wa michezo. Lenyewe linasema Simba yaongoza ligi kuu na rekodi kibao. Ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi huku pia ikiwa na rekodi ya -. Mm-hmm. Kwa mujibu wa dawati letu la takwimu, Simba imefunga mabao 21 na kuwa timu pekee iliyopachika mabao mengi zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa. Habari inapatikana ukurasa wa 23. Bodi ya ligi yaijadili Yanga kuhamia KMC. Haya, ngoja nikusogezee hii habari hapa kwa ufupi. Bodi ya ligi imesema imepokea barua ya klabu ya Yanga inayoomba kuhamia kutoka uwanja wa Azam Complex Chamazi na kuhamia KMC Complex. Kwa sasa wapo kwenye mchakato wa kutazama sababu pamoja na kanuni ili kutoa uamuzi. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Almasi Kasongo alisema kuwa barua hiyo ilipokelewa juzi na sasa iko kwenye mchakato wa siku si nyingi. Watatoa maamuzi ya kuwakubalia ama vinginevyo. Klabu ya Yanga juzi ilitangaza kuhama uwanja wa Azam Complex na kuhamia KMC Complex katika michezo yao ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la FA ambalo bado halijaanza. Tumepokea barua ya Yanga kutaka kucheza uwanja wa KMC Complex nadhani Jumatatu siku ya kazi vijana wataanza kazi ya kuchakata baadhi. Baada ya hapo tutakuwa na nafasi nzuri na kutangaza maamuzi ya bodi. Barua inaeleza makusudio yao ya kuhamia kutoka uwanja wa Azam Complex kwenda KMC Complex Mwenge. Wameeleza sababu zao lakini zinabaki kuwa siri yetu baina ya klabu na bodi na wamiliki wa uwanja wa Azam. Sababu zinafikirisha. Zina mashiko au hazina mashiko. Hayo yote yapo kwenye mchakato. Sisi tunautazama mpira zaidi. Bodi ni chombo cha klabu zote. Kwa hiyo kipo kwa maslahi yao kama chombo chao. Tunakaa kujiridhisha. Hata hivyo alisema yote hayo ni lazima yawe kwenye kanuni. Hivyo pia watakaza kanuni zinasemaje, lakini bila kuacha maslahi ya kimpira. Baada ya kuchapwa mabao 3-1 dhidi ya Tabora United Alhamisi iliyopita kwenye uwanja huo ikiwa ni siku chache tu tangu kupokea kipigo kingine cha bao 1-0 dhidi ya Azam FC, tetesi zilianza. Habari inapatikana ukurasa wa 23. Arteta ahofia majeruhi. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 21 kwenye gazeti la Nipashe. Uelekeo Sport lenyewe linasema JS Kabylie Kaizer Chiefs za Mwinda Shabalala. Simba yasema haondoki mtu, Fadlu atamba mazuri anakuja. Pakome bado nipo sana Yanga. Amnesty SRA hazitaki kombe la dunia Saudia. Aisha Masaka aumia England. Haya jamani Aisha kaumia. Nyota wa kimataifa wa Tanzania Aisha Masaka anayekipiga Brighton ya ligi kuu ya wanawake England amepata majeraha ya bega yaliyomlazimu kutolewa uwanjani kwenye mchezo dhidi ya Arsenal kwa kichapo cha mabao 5-0 weekend iliyopita. Mchezo huo ni wa pili kupoteza kwa timu hiyo na wa pili kwa Masaka kucheza akiingia akitokea benchi baada ya awali kuingia dhidi ya Birmingham akitumika kwa dakika 7. Masaka aliingia dakika ya 87 baada ya kutolewa Seike Kiko na dakika 3 alizocheza alionyesha kiwango kizuri hadi alipochezewa faulo na mchezaji wa Arsenal. Jamani msituumizie. Haya, hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Uelekeo. Naligeukia gazeti la Uhuru ukweli daima lenye linasema Gamondi akiingiwa kifua.
Arajiga Komba wachomoza Chan. Soka Rais wampa hofu Arteta. Spurs yaingia vitani. Mlandizi Queens yaitambia siasa. Wana michezo wa aswa kupima afya ya moyo. Ni gazeti la Uhuru hili. Haya, Jamhuri upande wa michezo lenye linasema wako wapi diaspora wa Stars? Wako wapi? Ngoja ni kusogeze hii habari. Wako wapi? We gazeti sogea hapa ni kusome. Haya, asante gazeti. Wahenga wanasema kuuliza si ujinga. Wako wapi wale nyota wa diaspora tulioambiwa watakuwa nguzo ya Tanzania kuelekea finali za mataifa ya Afrika AFCON 2027? Kuna alama ya ulizo hapo. Kocha wa Taifa Stars Hemedi Selemani Morocco ameita kikosi chake kwa ajili ya mechi mbili za kufuzu AFCON 2025. Morocco dhidi ya Ethiopia itakayochezwa Novemba 11 na ile ya nyumbani dhidi ya Guinea itakayofanyika Novemba 19 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika kundi H, Stars ipo nafasi ya tatu ikiwa na pointi 4, huku DR Congo ikiwa kinara na tayari imefuzu ikiwa na pointi 12, ikifuatiwa na Guinea yenye pointi 6, wakati Ethiopia ni ya mwisho ikiwa na pointi 1. Kutokana na msimamo wa kundi hili ni wazi Stars inahitaji ushindi katika mechi zake hizi mbili ili kupata tiketi ya kufuzu kwa finali za mwakani. Katika kuhakikisha ushindi unapatikana, kocha ameita kikosi kinachoundwa na wachezaji 21 wanaocheza ligi ya ndani na wanne wa kulipwa ambao ni nahodha Mbwana Samata kutoka Ugiriki hapo, Novatus Dismas anayecheza Ugiriki naye, Simon Msuva, Iraq na diaspora mmoja Cyprian Kachuele anachezea kule Canada. Inajulikana wazi uamuzi wa kuteua wachezaji ni utashi wa kocha kwa vigezo vyake. Akipendekezwa sana atawashirikisha wasaidizi wake. Lakini hilo haliwazui watu kuhoji kwa nini huyu ameitwa, huyu ameachwa, hasa kukiwa na malengo ya kitaifa. Swali dogo unaweza kujiuliza, kwa nini kipa Ali Salim ameachwa? Kipa ambaye amedaka mechi zote za Stars na hivi karibuni na kuitwa Aishi Manula. Haya bwana, hii ni habari iliyopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Jamhuri, utaendelea nayo hapo. Habari nyingine hapa inasema Kibwana kubaki Gamondi kutimka. Habari inapatikana ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Jamhuri kwa Jumanne ya leo. Naligeukia hapa gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo lenye linasema Yanga jasho na damu KMC, Samata Novatus Dismas kujiunga na Taifa Stars leo, timu za KMKM zang'ara ligi ya kabadi, madada Yanga Simba vitani, TOC ya wanoa viongozi vyama vya michezo. Habari hizi zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili la Zanzibar Leo. Wamachinga upande wa michezo hapa gazeti hili linasema vyama vya michezo vyajengewa uwezo. Jamani wa hariri. Haya, Yanga yaanza safari kuelekea kwa Mkapa kimataifa ni habari nyingine inayopatikana hapa. Man United kuibomoa Chelsea. Haya, ni gazeti la Wamachinga hilo ukurasa wake wa nyuma. Majira gazeti huru la kila siku upande wa michezo lenye linasema Yanga Sports Club yaanza kuiandalia dozi Al Hilal ya Sudan. Simba Sports Club akili zote kwa Bravo ya Angola. Ni gazeti la Majira hilo. Habari Leo upande wa michezo lenye linasema rekodi ya Stars ugenini yampa jeuri Morocco. Aha, Yanga wazuru KMC wachimba mkwara. Arajiga kuomba kupigwa msasa Misri. Mugume ainusuru KCCA na kipigo. Mradi uwanja AFCON Arusha wapongezwa. Ni gazeti la Habari Leo hili. Kata kiu ya michezo na burudani na gazeti la Mwana Sport lenye linasema Ahoua aingia anga za Maxi. Simba yatoa ufafanuzi yaomba mechi TFF.
Habari inapatikana ukurasa wa pili. Aziz Ki Feitoto yamewakuta. Habari inapatikana ukurasa wa 14. Gamondi atinga mazoezi ni Yanga Sports Club kimafia ni habari inapatikana ukurasa wa pili. Kufuzu AFCON Novemba 16 Ethiopia watakipiga na Tanzania saa 1 kamili usiku Des Martyrs ni habari nyingine inayopatikana hapa. Mikono 100 kocha wa zamani wa Man United Sir Alex Ferguson. Kocha mpya United akosa vibali. Habari inapatikana ukurasa wa 10. Ipswich watacheza na Man United Jumapili Novemba 24. Saa 1:30 pale Portman. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 18. Gazeti hili ni la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Upande wa magazeti hapa naitimisha na gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo. Habari kubwa inasema Gamondi azima uvumi. Arejea mazoezini. Ngoja tupite nayo kidogo hii manake Gamondi. Gamondi kutimuliwa, Gamondi kubeba lawama. Sogea hapa gazeti ni kusome. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amerejea katika benchi la ufundi la Yanga kuendelea na maandalizi ya mechi zinazofuata ambapo watakuwa na kibarua dhidi ya Al Hilali ya Sudan CCL baada ya Yanga kufungwa mechi iliyopita dhidi ya Tabora United kwa 3-1. Kuliibuka taarifa kuwa huenda kocha huyo akafukuzwa kazi, lakini uongozi wa klabu hiyo umeamua kumbakiza. Aya, ni gazeti la Taifa Tanzania. Habari nyingine hapa inasema CAF klabu bingwa shirikisho kupigwa faini dola 1040 hadi 1060. Haya, TPLB yathibitisha kupokea barua Yanga kuhamia KMC. Ni habari nyingine inayopatikana hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili la Taifa Tanzania. Kuna msemo wa siku hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili la Taifa Tanzania unasema kama dunia tambara bovu chukua udekie. Haya jamani ni msemo wa siku jamani. Haya, na nyie mnaoandika msemo wa siku hapa jamani mtubadilishie kidogo, maana mara nyingi misemo imekuwa ikijirudia rudia. Hizi ni habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti upande wa michezo na burudani.